Hii ni hatari sana. Cheki share alichokifanya. Cheki share alichokifanya, akatumia akili yake ya kuzaliwa kwa hawa vijana. Sasa waliokota walichukua simu fulani hivi. Baada ya kuja kuchukua hiyo simu, wakafika mahali wakamuona Shehe akiwa anaenda, wakamkimbilia. Kumbe walikuwa ni wezi. Wakamkimbilia mwanangu. Cheki. Akamwambia, "Oh Shehe, vipi bwana? Vipi bwana Mr. Shehe? Hii simu ni yako. Hii simu ni yako sijui nini." Jamaa akafikiria, kwani hii simu ni ya nani? Akajisachi, akasema, hiyo simu ni yangu. Kwa kuwa simu ni yangu, asanteni sana. Upewa hivi Shehe akasema mimi anataka kuhepa Shehe hivi. Sasa alipotaka kuhepa Shehe, wakamshika mwanangu wa shenzi. Mwambia, "Vipi Shehe, mbona unataka kutoka?" Sasa sikia wewe Shehe. Najua kwambia sisi tumekusaidia, sisi ni watu wema. Sasa hujatupatia hata kitu. Leta sasa hii simu. Sisi kama watu wema, huwezi kutuacha hivyo, alafu eti tumekuokotea simu, alafu tukupatia afu ende tu hivi. Hiyo nayo hatutakubali Shehe, hatutakubaliana na hilo. Au unasemaje ndugu yangu? Lakini mimi si nilikuwa nimepoteza na mkaniita. Si mmeniita tu wenyewe. Sasa kama mmeshaniita mimi nitafanyaje hiyo? Hata kama tumekuita, wewe unaona ajiri swala katika kukuokotea, alafu tukuletee utuache hivi na sisi tumepoteza muda wetu kufika hapo. Alhamdulillah, lakini mimi nawaambia ukweli, kwa hapa mmefikia hapa, mimi ni mtumishi. Mimi ni Shehe ambaye nawahi msikitini, kwanza masaa yameniacha. Na masaa kama yameniacha, sasa mnataka kunifanyia vitu ambavyo havieleweki. Sasa kama ni hivyo, mimi kwani simu yangu nina pesa kidogo hapa, ngoja niwapatie kidogo. Pesa kadhaa hivi kama 200,000, lakini naweza kuwapatia kama hii 1, 2, 3, 4. Hizi pesa naweza wapatia kitu kidogo, afu muone vile kutakuwa. Shehe ni mtu wa maana sana Shehe, mtu wa maana sana Shehe. Ameamua kutupatia hizi mwanangu. Na simu tumemwekea kwenye kavu. Sasa tumeashumu hapo ndo ungwana. Hata wewe ukipoteza siku moja unaweza fanya vitu ambavyo vinaeleweka katika ulimwengu. Asante sana, asanteni sana. Shehe aliingia msikitini, washikaji wakarudi wakakimbia hiyo mitaa yao hiyo. Shehe akiendelea kwenda, nataka kucheki. Amepewa kabahasha akijiuliza, kwani simu imeweka kwenye hebu ni cheki. Kuangalia ndani hivi Shehe. Akafungua akakuta akaona simu hata sio simu, imeharibika kinoma. Ilikuwa yani ni koronkocho, si simu tena. Akajiuliza, sasa nimepoteza pesa yangu, sasa mimi nitafanyaje? Ngoja niwakimbize, wako wapi hawa? Washikaji washaenda. Sasa mwanangu, tulishafika huku, Shehe ndio huyu. Ametufuata tena, kwani kuna shida gani? Tulia hivyo. Sasa nini ni wakunikoni mimi? Mimi mnanidanganya, mimi nimefika hapa miaka 32 msikiti wa Masjid hapa. Wa Saidi Bakari kula nondo mlakuku asiyekula msikiti. Sasa mmenifikishia hii story. Tulia hapa. Leteni pesa yangu. Mbona mnakuwa washenzi msiojielewa? Hivi mnanionaje mimi? Kama mnaniona mimi ni mtu wa kupita tu hapa nje, mimi ni Shehe bro. Mimi ni Shehe. Sasa ninaweza nikasema mimi ni Shehe bro. Sasa mnataka kunipita kiaje? Sasa mnataka kuleta ushenzi sasa. Hii ni akili gani ya kunipima mimi? Yaani mnanipa bahasha ambayo ina simu koronkocho, yani ni bangara kubababake. Sasa Shehe, sisi unatuambia sisi tulikuonesha ukasema ni simu yako na sisi ukatupatia kitu kidogo. Hapana, mimi siwezi kuelewa hivyo. Siwezi kuelewa hata siku moja, kwa sababu nyinyi ni wezi. Mnaibia paka mashe. Tukisoma ile dua ya Masjid hapa, niwaombee, nikiwapigia hapa nani dua hapa, mnaenda wapi sasa? Mtaenda wapi? Mimi nawaambia ngoja nivue nipige dua hapa, sasa ninatoa mpaka na panga. Mimi si Shehe wa kawaida, mimi ni Shehe ambaye naweza kukukata mapanga na mnanijua vizuri nyinyi. Kumbe hamnijui. Kumbe jamaa mwanangu, kumbe jamaa alikuwa anajifanya Shehe. Kumbe ni amechomoa panga mwanangu. Sasa tutafanyaje? Tumrudishie pesa? Amenipika mjeki nikagoma kwenda chini, lakini
amenishikilia na mimi mwanangu, tutoe hizo pesa umpatie aweze kwenda sasa, tuone vile tunakipanga.